Mimi najua rais na waziri wanatupatia matumaini makubwa ya madawa. Na madawa ikikuja, chemist yoyote nje ya hospitali ya county tutaifunga. Kwa hivyo wa mama, namba yangu 0722 8866. Ukilipishwa haya, wacha nikomee hapo. Wacha nikomee hapo. Haya, 0722 8866 00. Madam Mutinda, tulia wewe. Madam Mutinda, na management yako hospitali, na kupatia siku saba urekebishe yale madai ambayo niko nayo. Bila hivyo, wewe na timu yako mtaenda nyumbani. Tumekubaliana? Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Haya, let me now take this opportunity to invite, hebu tutulie sote ndio tusikie hotuba ya rais kupitia kwa waziri wetu mpendwa Bisesili Kariuki. Nichukue nafasi nimkaribishe aweze kuwahutubia. Asanteni sana.